Leo hii mtazamaji, kuna mkutano ambao utafanywa na baraza la uongozi katika chuo kikuu cha Nairobi kutathmini hali itakavyokuwa. Kumbuka vuta ni kuvute ambayo inashuhudiwa sasa hivi inazidi tu kuwagawanya na kugawanya uongozi wa wanafunzi na uongozi katika chuo hiki cha Nairobi. Profesa George Magoha akitaka tume ya maadili iingilie kati na ichunguze uteuzi huu ambao ulifanyika, huku waziri wa elimu Profesa George Magoha akisema wakati umefika kwa tume hii ya maadili kuweza kuingilia kati. Mtazamaji, hayo tutayaangazia baadaye. Kwa sasa hivi kesi ambayo iko mahakamani ni ya kuhusu mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Ongili ama Paul Ongili, ambaye anafahamika kwa jina maarufu Babu Owino, ambapo picha za CCTV zilinaswa yeye akichomoa bunduki na kufyatua kwake msanii ambaye anajulikana kama DJ Evolve. Sasa huyu mbunge atakuwa anasomewa mashtaka yake na kujua ni kesi ipi ambayo inamkabili. Wakili wake profesa ama wakili wake Cliff Ombeta amesema kuwa hakupenda na ilikuwa ni ajali. Hapa studioni siko peke yangu, ili kutupa taswira kamili na kusaidia kuelewa mjadala wa leo ninaye Morgan Ochieng, mchanganuzi wa masuala ya uongozi. Ninaye Ayoma Samuel ambaye ni mratibu wa taifa KUSO, ambaye pia ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi. Mwisho kabisa ninaye Eric Manyura ambaye kwa wakati mmoja aliwahi kuwania kiti cha uongozi katika eneo bunge moja katika eneo la Kisii. Atakuwa anatufahamisha, je, mwaka ujao na siasa za BBI yeye anasimama upande upi. Kwanza tuanze na masala ya kotini. Karibu sana Samuel Ayoma. Karibu. Naam, asante. Sasa Morgan. Asante sana. Aha, Samuel. Asante sana. Na Eric, Eric. Asante sana. Mhm. Uliwania kiti 2017. Yeah. Ilikuwaje? Hali ilikuwa ya kung'ang'ania. Na nashukuru wananchi walisimama na mimi. Nilikuwa na chama cha Jubilee. Na huko eneo la Nyanza hiyo wakati ilikuwa katika mlengo ya ODM. Eneo bunge gani? Bonchari. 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 Lakini unasimamade na Jubilee eneo kama hilo bana? Swala ni kuwa Wakenya wamefika mahali wamekoma kisiasa. Na nilikuwa na juhudi kuwa watachukua sera rather than chama ama kabila. Na kweli ni kuwa eneo zima hamuna mtu aliyechaguliwa na chama cha ODM. Hakuna mtu ambaye alichaguliwa na chama cha ODM. Sasa hivi mbunge Paul Ongili Babu Owino yuko mahakamani. Hebu nipe hisia zako we, kama kwa wakati mmoja ulipania kuwania kiti cha uongozi cha mbunge, unalionaje hili? Mtazamo wako ni upi kuhusiana na yale ambayo yamemkabili? Kwanza ningetaka kusema kinagaubaga. Kulingana na wakanusi wa ujuzi wa kutumia bunduki, tumetathmini hili jambo kwa kina. Na hasa wao wenyewe washasema kuwa hakusudia. Na ningetaka kueleza kuwa kama wataalamu wenyewe washasema. Tupe maoni yako kwa mtazamo wako wewe. Kwa mtazamo ni vibaya sana kwanza kiongozi kujitokeleza mahali pa starehe. Na sheria zipo, hafai kuingia na bunduki mule ndani. Kisha kuichomoa na kuitumia vibaya. Kufikia hapo sikubaliani naye. Safi. Ayoma, nitakuja kwako Morgan baadaye. Ayoma, umekuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi. Wakati ambapo unamuona Babu akiwa anapitia changamoto kama hizi, maoni yako ni yapi? Anafaa kwanza kujiondoa uongozini? Vile mwenzangu ambao wamesema, lakini mimi ningependa kulisema hivi. Unajua katika nchi yetu ya Kenya tunayo laws, sheria ambazo zipo. Na ni juzi tu ambayo nilisema kwamba ni wakati ambapo kila mwana Kenya anafaa jue ya kwamba nchi yetu ya Kenya inaendeshwa na sheria. Na mimi maoni yangu katika hii maneno yote ni ya kwamba kila Mkenya aache sheria ichukue mkondo wake. Tusianze kuingilia tuseme oh ni hivi nilifanyika, hivi ndinafaa ikue. Tupatie sheria, tupatie wanasheria
waweze kutupatia yale ambayo yalifanyika kinagumbaga ya yale yaliyofanyika. Mimi sisemi tuna support kutoa bunduki na kufyatua, lakini nasema tujue ya kwamba Kenya inaendeshwa na sheria. Inaendeshwa na sheria. Morgan, katika mataifa mengine jambo kama hili, kiongozi akihusika katika kufyatua risasi kwa namna ambayo haifai, unapata wananchi wanaandamana. Hapa katika eneo bunge la Embakasi, tunaweza walaumu hao wakazi wa eneo bunge hilo kwa kunyamazia tu hili swala? Kwanza kabisa, si jambo nzuri ambalo mbunge wa Embakasi alifanya Babu Owino. Na vile umesema, ingekuwa ni inchi nyingine, Babu mwenyewe awange ngojea hata kuweza kuandamana, bali ye mwenyewe angeamka asubuhi na kusema ya kwamba nimejiuzulu kuwa mbunge wa Embakasi Mashariki. Tukikuja kuangalia katika katiba yetu, chapter 6 on leadership and integrity, unapata ya kwamba kuna vile sheria inatuambia mtu ambaye public, mtu ambaye anahudumia taifa inafaa aji conduct himself, yeah? Na Babu alienda chini ya sheria na jambo aliyofanya si nzuri, na inatuambia kwamba sisi kama watu vijana wadogo inafaa, ambao tunataka tunataka uongozi, inafaa tupate ushauri, ile mentorship, yeah? Vile tunafaa tuweze kuweza ku carry ourselves katika public, yeah? Si jambo nzuri ambalo alifanya, na tuache sheria iweze kuchukua mkondo wake. Wakati sheria itakapo, wakati mahakama itakapoamua, tutaweza kufuata, lakini ingekuwa ni vizuri yeye mwenyewe kusema ya kwamba jambo ambalo nimefanya si nzuri na angeweza kujiuzulu. Yeah. Safi, mtazamaji, hapa studioni tunaangazia kesi ambayo inamkabili mbunge Paul Ongili almaarufu Babu Owino, ambaye hadi sasa hivi yuko mbele ya mahakama akisomewa mashtaka yake. Hapa studioni tukiwa tunaingia kwenye awamu ya pili ya matukio nyanjani, ni naye Samuel Ayoma ambaye yuko katika upande wangu wa kushoto. Morgan Ochieng yupo katikati, kisha Eric Manyura ndiye anamaliza katika upande wangu wa mwisho kabisa, tukiwa tunachanganua taarifa ambazo zinagonga vichwa vya habari. Mtazamaji, sasa hivi tuachane na hayo yaliyo mahakamani, tuangazie vuta ni kuvuta ambayo inashuhudiwa katika chuo kikuu cha Nairobi, ambapo kuna mkutano ambao utakuwa unafanyika leo, mkutano wa baraza la uongozi, ambapo wataangazia kutatua mgogoro huu ambao umewakumba Profesa Mbeche pamoja na Profesa Kiama. Na hapa studioni ninaye mratibu wa kitaifa wa KUSO ambaye anafahamika kama Samuel Ayoma. Hebu tupe taswira yako hii taarifa ambayo Andrin Kilemi ametuandalia. Yeah, kuna pande mbili zinavutana. Upande wa Profesa Kiama, kuna upande wa Mbeche. Inamaanisha nini? Kila ambacho hii kinamaanisha ni kwamba kuna vuta ni kuvute. Lakini pia tujue kwamba chuo kikuu cha Nairobi sio kama chuo kingine tu. Tunajua kwamba hiki ndio chuo ambacho kilianza hapa nchini Kenya. Na tusidanganyane, uongozi hapa lazima kulikuwa na utata. Ukiangalia the appointment ya Profesa Kiama, kulikuwa na shida hiyo, tusidanganyane. Tukiangalia katika historia, imekuwa ya kwamba tuko na wale deputy vice chancellors, na utapata kwamba wameshikilia nyanja tofauti tofauti. Imekuwa katika historia kwamba yule deputy vice chancellor ambaye ameshikilia ile nyadhifa ya finance, huyu anakuanga yule the most senior katika university, na huyo ndio unapata anafanya nini, anapatiwanga ile nyadhifa ya kuwa the vice chancellor. Lakini ukiangalia katika utapata kwamba Professor Stephen Kiama aliingia tu kukua deputy vice chancellor human resource manager the other day. Na unaona kwamba kuna there's something fishy, kuna kitu ambayo inaendelea ambao watu wameshindwa kuona ni nini. Ndiposa unaona Magoa akasema kwamba asuspend hiyo, wafanye kitu inaitwa consultation. Alafu baada hiyo tutapatiwa way forward. I interfere na any running of
kuendesha nini? Kuendesha operation. Operation ya shule haijakuwa interfered. Wanafunzi kadhaa wamejitokeza, umemwona kina Isaka wamezungumza. Tu viongozi mbalimbali kauli yao ni kuwa wanasimama na Profesa Mbeche aweze kuwa naibu chancellor. Kwa mtazamo wako, yeye ndiye anafaa ama inafaa kuwa huyu Kiama? Kusema ukweli, katika hiyo roda utapata kwamba yeye ndiye the most senior. Na ni yeye, kila mtu alikuwa anajua. Kuna hiyo ni kila mtu alikuwa anajua. Ya kwamba mwenye alikuwa anaenda kuwa vice chancellor wa University of Nairobi alikuwa ni Profesa Mbeche. Lakini hatujui yale ambayo yalitendeka hapa katikati. Ndio maana tunaona kama ni acting, ni yeye is the most senior. Yeye ndiye anafaa kufanya nini? Kushikilia hiyo nyadhifa. So mimi nitasema kwamba mimi nakubaliana na Profesa Magoa. Sijasema eti sasa aseme kwamba Profesa Mbeche akuwe vice chancellor, lakini mimi nasema nakubaliana na yeye, wacha yale ambayo na investigation afanywe ifanywe, consultation zifanywe, alafu atupatie way forward. Morgan, mbona ahusishe EACC, tume ya maadili, katika uteuzi huu? Ukiangalia manake wewe kwa wakati mmoja unajua, naelewa umejihusisha sana katika siasa za vyo universities ukiwa katika chuo kikuu cha Moi. Ukiangalia uteuzi wa naibu chancellor, si jambo geni kupata kuna vuta ni kuvute. No. Miaka miwili iliyopita, miaka mitatu iliyopita, nakumbuka katika chuo kikuu cha Moi. No. Ambapo naibu chancellor alivyoweza kuchaguliwa na viongozi katika huyo mtaa, katika kutoka huyo eneo la bonde la ufa, waliweza kuandamana na kusema ya kwamba wanataka mmoja wao ndiye aweze kuchukua uongozi wa chuo kikuu cha Moi, ambapo ilifanyika na mmoja wao alichukua. Na pia ukiangalia katika University of Nairobi, ambao ni chuo kikuu kikubwa zaidi nchini Kenya sasa hizi, na ambayo iko katika capital ya Kenya, that is Nairobi, unapata kuna wale ambao wako na nia tofauti tofauti, nia ya kisiasa, nia ya kibiashara. Na pia ukiangalia wanafunzi ambao wako katika University of Nairobi, wao ndio wako katika katika city, na jambo lolote ikifanyika, wao ndio saa zingine wanakuja kuleta usaidizi katika mambo ya kisiasa, na wamekuwa most active katika mambo ya kisiasa nchini Kenya. Sasa unapata ya kwamba hile uteuzi wa naibu chancellor, unapata ya kwamba kuna mambo mengi ambayo yanatendeka. Ndiposa nakubaliana na Waziri Magoa anapoweza kuhusisha tume ya ICC kuweza kuangalia jinsi uteuzi huo ulivyofanyika. Kuna process ambayo haikufanyika vizuri, ya? Na tukipata ya kwamba kuna vile mambo hayakufanyika vizuri, inafaa process yote iweze kurudiwa na tuweze kupata naibu chancellor ambaye anaweza kuendesha University of Nairobi na kuweza kuipatia ile hadhi ambayo wengi wetu tulijua University of Nairobi iko naye, na sasa hizi unapata imerudi chini kabisa. Siwezi sema ya kwamba kuna yule ambaye ni automatically inafaa aweze kupatia hiyo position kwa sababu ni senior, lakini tunaangalia ya kwamba yule ambaye ameweza kupatiwa, je, aliqualify? Je, alipewa nyadhifa hiyo katika njia ambayo inatakika, inavyofaa? Na ukiangalia pia, nikimalizia, ukiangalia kitambo tume ya university, that is university council, ndio ilikuwa na nguvu ya kuweza kumteua naibu chancellor, lakini sasa hizi unapata ni tume ya umma, that is public service commission, ndio inaweza kuendesha ile mikakati ya kuweza kuchagua naibu chancellor. So twende tufuate sheria, na mimi namuunga mkono Profesa Magoa. Wacha twende tupate ukweli ambayo ilifanyika katika uteuzi wa Profesa Kiama. Kama aliteuliwa kwa haki na alipita ule uteuzi, ya, aweze kuachiwa. Lakini kama kuna mambo ambayo ilifanyika, tuweze kurudia mkakati yote na tuweze kumpata naibu chancellor ambaye anaweza kuendesha University of Nairobi kwa je inavyofaa. Eric Manyura, uteuzi huu umesababisha kuwe na mgawanyiko katika operesheni, uendeshaji wa operesheni katika chuo kikuu cha Nairobi, ambapo Profesa George Magoha ameingilia na kusema kuwa wakati umefika Profesa Kiama akanyage nje, na hatujui hadi sasa hivi, leo kuna mkutano. Siasa hizi za urithi wa naibu chancellor katika vyuo hivi vyote, tuachane na chuo kikuu cha Nairobi, inamaanisha nini kwa siasa za taifa la Kenya? Maanake kuna wengine wanaangalia, huenda kuna upande wa kieleweke, kuna upande wa tangatanga. Naam. Kwangu mimi, umeleta swala nyeti katika hiyo
Musa Osano, naendelea. Kwanza kabisa, ukiangalia vizuri, Magoha amewahi kuwa vice chancellor kwa hiyo chuo kikuu. Ana what we call kimombo institutional memory. Naam. Kufuatilia hiyo uamuzi wake, hatuwezi kuchukulia kimsaa tu. DVC mwenye sasa ndiye Mbeche amekuwa DVC. Naam. Na kwa sasa nikubalie niseme mimi ni alumni ya University of Nairobi. So nilikuwa huko the year 2002 to 2006. Ukasomea nini? Nilisomea Bachelor of Industrial Chemistry Chiromo campus. So mimi nimesimamiwa na Magoha na Mbeche akiwa DVC. Naam. So ukifuatilia hii ni karne moja baadaye. Uwezi niambia kuna uwezekano DVC kuwa VC. Kozi ana hiyo ujuzi na amekalia hiyo kiti ya DVC karine, miaka karine na. So, mimi nikiangalia kwa upande wangu, narejea kwako na kusema ukweli hii ni siasa ya kitaifa. Na hii ni changamoto kwa waliopo serikalini na wale wanaotaka kuingia serikalini. Tutafanya nini kama taifa? Tufanye institutions to work for themselves. So that ikifika wakati mwingine wa urithi isikue tena ni mambo ya nivute nikuvute, kwa sababu mikakati iliyopo iwezi jisimamia yenyewe. Ndio maana CS unaona ashaingilia akisema eburu dini tena muangalie mikakati iliyopo kama inaweza kusimamia yenyewe. Tume ya maadili kuingilia kati inamaanisha inaweza chukua muda mfupi ili kuhakikisha kwamba tunapata uwazi na haki kutendeka kwa yeyote yule ambaye anafaa kuchaguliwa. Ikirejelea timu ya maadili kufikia sasa, juzi tu tumeona ishapewa hela za kujisimamia na kuweza kufanya investigations. So hili jambo si jambo sugu kwao. Wanafaa waingilie kati ki speedy sana, wasuluhishe. Ndiposa wanafunzi, najua kitengo cha wanafunzi kikianza kuingilia mambo ya kuendelesha shughuli za chuo kikuu, basi hapo tutapata shida kuu. So ningeomba sana kama waziri ashawatumia ujumbe waingilie kati, waingilie na wasuluhishe hilo jambo. Ayoma, iweje sasa ni wanafunzi wanahusika pakubwa katika tetesi hizi? Tumemwona kuna wakati mmoja pia nyinyi najua mshaizungumzia ile swala la urithi, tumewaona wengine jana wakizungumzia. Chuo cha Moi hivi karibuni watakuwa wanafanya pia uchaguzi wa wanafunzi. Nyinyi wanafunzi mnahusikaje pakubwa katika kuhakikisha yule chancellor ambaye anateuliwa ni yule ambaye mtashirikiana pamoja katika kuhakikisha chuo kikuu kinasonga mbele? Ukweli ni kwamba wanafunzi katika chuo kikuu hawana say kwa uteuzi wa naibu chancellor, lakini kile wanapoangalia zile vitu the things that are important kwa kukua vice chancellor, hapo ndio sasa wanafunzi wanaingililia. Kwa nini? Yule mtu ambaye wanafunzi watakuwa wanampendelea sana, hiyo itakuwa ni one of the things that hao watu wanao kufanya jambo hili lazima waangalie, kwa sababu tusidanganyane, sisi kama wanafunzi tuna yule ambao tunajua kwamba akikuwa hapo maslahi yetu kama wanafunzi yatazingatiwa. Kwa nini nasema hivi? Unapata kwamba katika chuo kikuu cha Nairobi ndio iko na idadi kubwa ya wanafunzi ambao are expelled and suspended. And CET wamekuwa suspended na expelled. It is just political. Ndio maana sisi kama wanafunzi tunasema kwamba yule mtu ambaye atakuwa hapo, na hii story hii unasikia sasa wameanza kusema ESC nini, hizo tu ni kutuchezea shere kama the public na wanafunzi. Jua ya kwamba kwa mtu kukua vice chancellor University of Nairobi lazima waangalie amesimama wapi kisiasa, amesimama wapi na watu wa biashara katika Kenya mzima na Nairobi County. Lazima waangalie huyu mtu tukimweka hapo maslahi yetu itaangaliwa kivipi. Na nisikudanganya kwamba
mikono ya wanabiashara iko katika hii uteuzi. Mm-hmm. Mikono ya wanasiasa iko hapa. Kwa sababu ya tenders? Tenders na kila kitu. Mm-hmm. Kwa sababu hapo ndiyo pesa iko. Mm-hmm. So ndiyo maana tunasema sisi kama wanafunzi. Mm-hmm. Na hii uliona juzi wakiweka press statement. Hiyo ni kidogo. Kumbuka kwamba Professor Mbidi akiwa University of Nairobi. Mm-hmm. Chancellor. Mm-hmm. Kuwekwa hapo, Magoa, Professor Magoa akitoka. Mm-hmm. Ni sisi wanafunzi, tukiongozwa na Babu Owino. Mm-hmm. Ndio tulifanya huyo Professor Mbidi akawa. Mm-hmm. Vice Chancellor. Mm-hmm. Na haitakuwa tofauti na hii. Wanafunzi wanaweza kujitokezea. Unadhani kwa nini Anne Mvurya hajazungumzia hili swala? Anne Mvurya ni rafiki yangu. Kwanza utakumbuka kwamba mimi na Anne Mvurya ndio tulifanya nini? Mm-hmm. Tuliweza kuwania ukiti. Mm-hmm. Lakini Anne Mvurya pia unajua ni product. Mm-hmm. Ya regime ambayo watu hawajakuwa kipendelea. Sasa wakati kama huu Anne Mvurya ako na ile intention. Mm-hmm. Nia ya kurudi tena. Mm-hmm. Kufanya nini? Kuwania. Mm-hmm. Uongozi wa. Mm-hmm. Wa wanafunzi. Mm-hmm. Itakuwa ni political suicide wanasema hivyo. Kwa yeye kujitokezea kinagaubaga waziwazi. Mm-hmm. Na kusema kwamba na kuchukua msimamo. Mm-hmm. Mimi huyu ndio nimesimama naye. Mm-hmm. Kwa sababu tuseme asimame na huyu na huyu ndiye anayehuya ingie. Mm-hmm. Itakuwa detrimental to her political. Mm-hmm. Career. Mm-hmm. Ndio maana unaona rafiki yangu Anne Mvurya. Mm-hmm. Hawezi ongelelea maneno kama hii. Mm-hmm. Saa hii. Mm-hmm. So yeah, that's what nakwambia. Uh-huh. Sisi wanafunzi tutajitokeza. Uh-huh. Na sio na itapita hii wiki. Uh-huh. Na utaona ya kwamba magari operation Nairobi itakuwa imenyamaza. Uh-huh. Lazima huu mzozo utatuliwe. Utatuliwe. Na hiyo tunaambia Magoa mapema ya kwamba. Uh-huh. We are coming. Uh-huh. Na ujue si kama KUSO. Uh-huh. Na UNSA yote. Uh-huh. Itakuja na mtatupatia suluhu kwa sababu tunataka suluhu. Uh-huh. Haraka na Cliff ujue ya kwamba leo. Uh-huh. Wanafunzi wanaingia wale first years. No. Wanaingia na tukiendelea naishi nani gani. Mm-hmm. Utapata kwamba hatutakuwa na university sasa. Mm-hmm. That's why remember the other time nilisema. Mm-hmm. Kuna vitu ambazo tukiwacha iendelee. Mm-hmm. Tutakuwa na kitu ambacho kimombo kinasema maladaptive behaviors. Mm-hmm. Na tukianza kuwa na maladaptive behaviors katika society yetu. Mm-hmm. Tutaweza kukua na banana society, banana republic. Mm-hmm. Whereby rule of law doesn't apply. Mm-hmm. Thank you. Safi, mtazamaji, dakika ni 16 zimekatika baada ya 7 asubuhi. Tuko kwenye awamu ya pili ya matukio nyanjani. Tukipigia darubini taarifa ambazo zinachipuka kutoka kaunti mbalimbali. Sasa mtazamaji, kumbuka wiki jana siku ya Jumamosi kulikuwa na mkutano ambao ulifanyika katika eneo bunge la katika kaunti ya Kakamega ambapo viongozi mbalimbali sasa walikongamana pamoja kupigia debe mswada wa BBI na mapendekezo yake. Mapendekezo ambayo yamemhusisha pakubwa naibu rais William Ruto ambaye amesema hadi sasa hivi iwapo mchakato huu unazidi kuenezwa kote nchini ni vyema hao viongozi waache kumtaja. Kumaanisha nini? Sasa kuna mgawanyiko ambao unazidi kushuhudiwa katika serikali ya taifa na viongozi mbalimbali katika taifa hili la Kenya. Mkutano sawia na huo ulikuwa umepangiwa kufanyika siku ya Jumamosi katika eneo bunge la Mumias lakini haukufanyika kwa kile ambacho polisi walisema huenda kungekuwa na hali ya usalama ingekuwa mbaya, lakini kudhibiti janga hilo mkutano huu ambao ulikuwa ufanyike Mumias ukasongeshwa sasa hadi wiki hii. Je, utafanyika? Tunazidi kufuatilia. Lakini hapa studioni, je, mapendekezo ya BBI, manake hakuna kiongozi yote ambaye anapinga mswada huu, ni wakati ambapo aidha serikali iweze kuzungumzia haya masala bungeni ama ni wananchi. Tunazungumzia haya masala ya BBI ambapo Ayoma ama Morgan, ebu tupe maoni yako. Hakuna mpinzani yote. Naibu rais hajasema kuwa anapinga mswada huu. Kila ambacho anapinga ni utumizi wa pesa za umma. Ni wakati ambapo bunge linafaa kuketi chini na kujadili BBI. Cliff, unakumbuka mwaka uliopita kabla BBI kuzinduliwa, niliweza kuambia kwamba haya ni masuala ya kisiasa. Na kwa sababu tumeshaiweka ni masuala ya kisiasa, hakuna vile tutairudisha bungeni. Ni wazi ya kwamba haya masuala BBI ni siasa.
na si siasa tu, bali ni siasa ya mwaka 2022. Tusiweze kudanganyana. Na kwa sababu sasa tunasema ya kwamba kila mtu ameshakunja shati na wako uwanjani, itabidi ya kwamba, kwa sababu bibi yao alifikiria ya kwamba wale ambao wanaweza wanamuunga naibu rais mkono wataweza kupinga. Na kwa sababu hakuna yule ambaye anapinga, wale ambao wana support BBI kikamilifu wanaanza kukweka ile ya kwamba ni sisi na wale tunaweza kupingana, wanaona push wengine kuweza kupinga BBI na ni wazi ya kwamba pingine kuna kitu ambacho sisi kama wananchi hatujui, kuna ile kadi ambayo imefichwa na ni wakati Yusuf Haji na timu yake iweze kutuelezea waziwazi ya kwamba ni nini asua wanataka katika hii BBI. Kama ni referendum ni sawa. Referendum walisema tuweze kuifanya kabla ya mwezi wa saba. Watuwekee ile bill, tuweze kuenda kwa referendum, iweze kupitishwa na tuweze kutumia ile sheria mwaka 2022. Lakini hii maneno ya kwenda kule kuweza kuwa na hizi political rallies, kuweza kusema ya kwamba ni either uko huku ama uko huku, haifai. Ni wakati wa kusoma, rais alituambia tusome BBI. Na tukishaweza kusoma BBI, tutaweza kuamua. Sasa ni kama watu washaamua na wanataka kwenda ni tupigane ni wale na sisi. Yeah? Eric, hadi sasa hivi naarifiwa kwamba kuna baadhi ama wananchi wengi hawajapata kusoma mswada huu. Kando na maagizo ya na rais mwaka jana ambapo alisema ni jukumu la serikali za kaunti kuhakikisha kuwa wananchi wanapata mswada huu na kusoma, lakini sasa magavana wamechukua hatua mkononi na kusema sasa wao ndio wanaenda kuhamasisha wananchi. Wamefeli. Asante. Kwanza nitatofautiana na mwenzangu vile amekariri hilo jambo. Kwangu mimi binafsi, BBI hii ni fursa iliyotokana na uelewano kati ya rais na prime minister. Waendani ama wanasiasa wa kongwe wanaovuta kando zote mbili. Kisha ikaonekana Kenya tukiendelea hiyo mkondo hatutakuwa na taifa. Wakaamua kuzika mambo yao tofauti zao. Wakashikana mkono, hiyo ndio tunaitanga handshake. So kwangu mimi BBI nimeisoma. Kwa nini magavana wanaunga sana na wamejitolea kuhamasisha wananchi na wasipatie mwananchi tu nafasi ya kujisomea, ni kwa nini? Kwanza magavana wamechukua fursa yenye hawajapewa wao wenyewe. Ni ubinafsi. Tarejelea hilo kwa kina. Asante. Ni ubinafsi. Yeah. Haya, Ayoma. Vijana wengi wanalia, wametengwa, vijana wengi wametengwa. Uteuzi wa rais katika baraza, mabadiliko katika baraza la magavana hivi majuzi, alichagua vijana zaidi ya 6 kwenye serikali yake. BBI imetosha kuangazia masuala ya vijana, manake wewe kwa nyuma yako najua uko na jeshi kubwa sana la vijana. Naam. Ndio maana nasema kwamba watu wasome. Watu wasome. Wamepatiwa fursa ya kusoma kwanza? Naam. Wamepatiwa? Watu wamepatiwa fursa ya kusoma, tusidanganyane. Wapi? Watu wamepatiwa fursa. Mimi nilikuwa Bomas. Mimi nilikuwa Bomas. Ulikuwa Bomas, lakini sio kila Mkenya milioni 47 hawajapatiwa ile nakala na wakaambiwa. Ndio maana nasema vijana pia tusemazeni ukweli. Kwa sababu kama wengi wa vijana huwezi niambia kwamba hawana simu. Wako nayo. Na mimi nakwambia hiyo siku tu after baada ya BBI report kusoma, mimi nilipata hiyo nakala ya BBI. Umeniuliza swali ya kwamba BBI itaweza kutusaidia sisi kama vijana. Ni kweli, unajua kwa nini vijana wengi ambao unaona wanapinga BBI? Ni kwamba they are politically oriented. And then sisi kama vijana tumeamini kwamba kazi ni ile kazi tu ya ofisi, ama kazi ni kazi ya kuwa mwanasiasa. Na haifai kuwa hivyo. Katika BBI tunaambiwa kwamba wale vijana ambao watakuwa naanza biashara zao ndogo ndogo watakuwa wanapatiwa tax relief. Mtu anaweza kuwa anafanya biashara yake kwa miaka 7 kabla aanze kufanya nini? Kulipa hayo hiyo kodi. Na hizi ni vitu ambavyo tunafaa tuchukulie kama
kijana anafaa akuwe ni mtu mbunifu. Mm-hmm. That's what tunambiwa vitu kama innovation zitakuwa zinafanywa nini? Zinapatiwa kipaumbele katika Biblia ikifanya nini? Ikipitishwa. Mm-hmm. Lakini sasa watu, mimi kama mimi Cliff, mimi nakwambia mimi ni mtu mbunifu. Najua kwamba nikiendesha uba yangu pale, najua chenye nitakuwa nafanya nini. Nikianza grocery ya kuuza nyanya na vitunguu, nitakuwa najua BBI itakuwa inanisaidia hapo mbele. Lakini tusianze kuleta siasa ambazo saa zingine hazitatusaidia. Ni kwa nini wanataja sana naibu rais William Ruto sana katika mswada huu? Ni kwa sababu Cliff, tusidanganyane, tuangalie BBI, chanzo ya BBI ni nini. BBI imetokana na kutusikizana kila wakati tunapofanya nini, uchaguzi. Manake kuna moja alifanya tu takwimu zake akasema kuwa Jumamosi ambayo ilipita naibu rais alitajwa mara 159 kando na masuala ya BBI ambayo yalitajwa mara 89 hivi. Cliff, mwenzangu ameweza kuzungumza vizuri sana na mimi ninaunga mkono BBI 100%. Lakini vile umeweza kusema, tulikuwa kule Buhungu, mimi sikuwa, lakini wale ambao walikuwa kule. Vile ameweza kuelezea vijana watapewa wafanye biashara miaka 7 bila kulipa kodi. Sikusikia, sikusikia hata mtu mmoja akiweza kutaja hilo. No. Ya? Na hilo ndilo jambo ambalo tukiweza kuhamasisha watu kuhusu mambo ya BBI, inafaa tuweze kuambia public ya kwamba BBI itafanya hii na hii na hii. Lakini tukiangalia kule Buhungu, jambo ambalo lilikuwa linafanyika ni kuweza kutaja jina ya naibu wa rais. Tunaweza kumtaja, ni kama tumeanza kumfanyia campaign. Na hilo ndilo jambo mimi ninaweza kupinga. Inafaa ni wakati vijana ambao sisi tunasema ya kwamba tunaunga mkono BBI, tuweze kukaa chini na tuweze kuhamasisha umma ya kwamba hii ndio BBI ambayo inataka kuleta 1, 2, 3. Lakini si kuenda katika political rallies na kuweza, hiyo ni political rally, hiyo si BBI rally, na ni jambo la kusitikisha sana. Na maybe ni vile nilisema, tume ya aji inafaa tuambie ukweli ni nini asua iko katika hilo BBI. Maybe report ambayo tuko nayo ni ya kutuadaa tu. Eric, una kauli tofauti. Nina kauli tofauti sana. Sitawahi kusemea mambo ya Kakamega, but mimi mwenyewe nilihudhuria mkutano wa Kisi County kusindua uhamasisho kwa wananchi. There was a committee of experts, hiyo timu ya aji iliyokaa na wananchi 50 kutoka kila eneo bunge. Ikawafunza jambo na kiini cha BBI kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 10 jioni. Ulikuwa miongoni mwao? Nilikuwa miongoni mwao kama delegate. Kisha sasa wanasiasa wakaenda kuchapa siasa yao Kisi Stadium. Mimi niliridhika hapo. Mbona inakuwa ni vigumu sana kutenganisha siasa na masuala ya nchi, jinsi ambavyo nchi inafanya. Jambo vile iko, tuambiane ukweli, Kenya ni yetu wote na tutaishi huko na tuachie watoto wetu. Shida iliyopo, hii document tunaongelea BBI was just a draft. Saizi vile wanatembea, kitengo kimewekwa hapo ya Prime Minister. Who can be fired by the President? Hiyo ndiyo yumu lengo ngine ina support. Sisi kawa wananchi, haiwezi tufaa hiyo. Kama tunaenda parliamentary system, we go parliamentary system. Tukue na Prime Minister, mwenye atachaguliwa bungeni na mwenye atakukua ebo kufutwa na raisi kwa hiari yake. Taifa la Kenya, baadhi ya changamoto ambazo tumekumbana nazo ni kuhusiana na uchaguzi. Na uchaguzi ambao unaletwa kutokana na uteuzi wa rais. Hebu nikuulize, mbona wabunge wasichukue jukumu la wao kutuchagulia ili kutoa vita miongoni mwa wananchi? Maanake mimi kama wananchi nikikuchagua uende uniwakilishe bungeni, itakuwa ni vigumu sana nyinyi mimi kuja kuandamana kwa sababu ya rais. Ukweli. Ukweli uliopo ni huu. Presidency ile imekuanga hapa baadaye. Imekuwa ukiwa president have it all. Na wengine ndio wakuje kwako wakuchezea ngoma taratibu ndio angalau warushie tone la uongozi wako. So BBI nataka kubadilisha huo mkondo. Hebu sisi tukue na rais. Yeye atakuwa kama national unit. Atembee nchi zote ulimwengu mzima atafuta wawekezaji. Hapa nyumbani
tuwe na prime minister in charge of government. In charge of government. Yeye atashirikia uendezaji wa serikali. Na yeye atakuwa chini ya amri ya rais na anaweza vutwa na parliament, our representatives. Ayoma, je, ni wakati ambapo umefika wanasiasa wakae kando kabisa? Iwe sasa ni wale ambao wanaelewa changamoto ambazo ama mapendekezo haya jopo la Haji wakae chini na waende kwa wananchi, magavana wakae kando, wabunge wakae kando, maseneta wakae kando kabisa, wakati umefika. Manake taifa la Kenya, tukizidi kuzungumzia BBI sasa hivi, miezi tano ijayo taifa litakuwa limegawanyika. Hilo tukubaliane. Na hata mimi nakubaliana, lakini ni vile tu ambavyo wa Kenya wanataka kuinterpret kile ambacho kinaendelea. Kile ambacho hao magavana wanafanya ni kufanya kitu inaitwa initiate the process ya kufundisha wananchi. Kumbuka kwamba walisema kwamba my MCAs watakuwa huko chini kueneza maneno kama haya. Wacha tuseme my MCAs hao watakuwa tu ile kufanya nini? Kuoversee, lakini tutakuwa tunafanya yale ambayo inaitwa sensitization kwa kila mwananchi. Na nikizungumzia ambao ukisema kwamba tuachie wanasiasa watuamulie, si wanasiasa, na ile tu ya kwanza kuna tu ile ya kwanza ulikuwa unasema ya tukipeleka parliamentary. Kumbuka kwamba hao wanasiasa ndio kuna wale ambao walifanya nini, walipatiwa tu 10,000 ili kupitisha nini, kupitisha bill. Ndio maana nasema hapo ndio maana watu wanasema tupelekee wananchi haya maneno ya BBI yafanye nini, wasomee. Na nikimalizia Cliff, mimi nataka kusema watu wa Kenya waambiane ukweli. Historically tunasema kwamba when a country is young it is built by the people. Na kama inchi imekua, imekoma, inchi ina build the people. Kenya ni inchi ambayo ndio inafanya nini, ina develop. It needs its people to build it. Tufanye kitu ambayo inaitwa inclusivity, na hiyo ndiyo BBI inajaribu kufanya kuleta. Morgan, kauli yako ya mwisho ambayo umetupa kisogo. Mali ameachia tufanye inclusivity, tusiweze kuwatenganisha wengine tukisema ya kwamba wa support BBI, tusiweze kutoa yale matamshi ambayo inaweza kufanya wengine kuweza kuwafanya waweze kuoppose BBI. BBI ni jambo nzuri sana, na tuweze kuleta kila mtu kwenye meza, tuweze kuzungumzia. 2022 ikifika ni Mungu ndiye ataweza kuamua kiongozi atakuwa nani. Kauli yako ya mwisho, Eric, ni gani kuhusiana na mchakato huu wa BBI ambapo unaarifiwa wiki ijayo watakuwa katika maeneo ya Eastern? Kauli yangu ni kuwa tutoe nafsi ya characters. Kama tunaweza jadiliana BBI pasipo hawa characters wenye tunaleta ndani, Wakenya wataelewa maana yake. Wakenya wataelewa maana yake. Ukileta characters we are losing objectivity. Tutoe kabisa wahusika, tuongelee jambo na mambo yaliyomo katika BBI. Safi. Safi mtazamaji, dakika 32 zimekatika baada ya saa 5 asubuhi ya awamu ya pili ya matukio nyanjani, ambapo muda wote kutoka sasa hivi tutakuwa tunadunda viwanjani, lakini na kuacha na kauli ifuatayo. Mwaka jana, iwapo sasa hili lilikupita wakati wa mjadala iwapo taifa la Uingereza linafaa kujinoa kutoka Umoja wa Mataifa ama muungano wa Umoja wa Mataifa, inazungumzia European Union, dhamana ya pauni ya Uingereza ilishuka kwa 14%, kumaanisha iwapo sasa mazungumzo hiyo ingezidi kuendelea hadi mwaka huu, na iwapo wangefeli, basi uchumi wa taifa la Uingereza ungeanguka zaidi kuliko mwaka wa 2008. Mtazamaji, mie na komea papo hapo, tutakuwa tunaingia viwanjani mie na Elijah Momanyi tuzungumzie weekend hii mambo yalikuwa vipi, ambapo Manchester United hivi wanajongea tu karibu kupata kombe hili kwa mara ya kwanza tangu ligi ya Uingereza yanzishwe mwaka wa 1992. Usibanduke.